بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Akhwani fillah, leo insha Allah tutaangazia sehemu ya mwisho katika adabu ya kulala, na sababu ya sisi kuangazia ni kwamba katika darasa zilizotangulia tulieleza baadhi ya adabu ambayo Muislamu lazima awe ni mwenye kuzingatia na kuingia kitandani, na katika darasa iliyotangulia tukasema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza mwanamume kulala na mwanamume mwenzake chini ya shuka moja, na mwanamke kulala na mwanamke mwenzake chini wamejifunika na shuka moja na bedsheet moja. Hili ni jambo ambalo Ar-Rasul alikataza. Katika mambo ambayo tuliangazia darasa iliyotangulia, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha watoto wetu tusiwalalishe katika kitanda moja ikiwa wako katika hali jinsia tofauti na wamefika umri wa miaka 10. Yani jinsia tofauti bimaana mtoto wa kike na wa kiume, opposite sex, tusiwaweke katika kitanda moja ikiwa wamefika miaka 10 ama mmoja wao amefika miaka 10. Usiwalalishe watoto wawili from different sexes ikiwa wamefika miaka 10. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, muru auladakum bis-salah wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu swala ikiwa wamefika miaka 7, wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, na wakifika miaka 10 kama hawasimamishi swala muwatie adabu. Wafarriqu bainahum fil madaji, na muwafarakishe, muweke sehemu tofauti, wasilali pamoja mtoto wa kike na wa kiume ikiwa wamefika miaka 10, na wao ni mandugu, hawafai kulala pamoja watoto wakiwa katika umri wa miaka 10 ikiwa ni different sexes, male and female. Tayeb, katika nukta ya mwisho leo tutaangazia katika adabu ya kulala, kisha insha Allah tutaanza sunna mtu atakana kutekeleza kiamka, na leo tutaangazia sehemu ya mwisho katika mambo ya kuzingatia katika adabu ya kulala. Ulama wanasema al-i'tidalu fi an-nawm wa adamu al-ikthar min, ni mtu anapokuwa ni mwenye kulala achunge asiwe ni mwenye kulala kupita kiasi, na asiwe ni mtu wa kulala kila sana muda mrefu, masaa nyingi mtu kulala. Na haya ni mambo ambayo tumeamrishwa tuzingatie. Na mtu kulala sana ina madhara katika maisha yake, ina madhara katika maisha yake. Asema Imam al-Ghazali, usiwe ni mwenye kujitafutia usingizi kwa lazima. Wajilaza wajaribu kutafuta usingizi kwa lazima, umejiweka juu ya kitanda. Kwa nini? Kwa sababu mtu kutafuta usingizi kwa lazima na kulala masaa marefu ni mtu kupoteza umri wake. Asema jua ya kwamba wa'lam anna al-layla wan-nahara 24 saa, ujue ya kwamba masaa ya mchana na usiku yakiletwa pamoja ni masaa 24. Fala yakun nawmaka bil-layli wan-nahar akthara min 8 saat. Asema Imam al-Ghazali, isiwahi kufika ya kwamba ukileta pamoja usingizi unaolala kwa masaa 24 usiku au mchana, mathalan usiku umelala masaa kadhaa na mchana umelala masaa kadhaa, umepumzika baada dhuhur mathalan au kabla dhuhur. Asema maisha yako fanya bidii, usingizi wako katika haya masaa 24 yasipite. Fala yakun nawmuka bil-layli wan-nahar akthara min 8 saat, usingizi wako na mchana na usiku ukileta pamoja isiwe more than 8 hours, isipite masaa 8. Asema kwa nini? Fayakfika in ishta mathalan 60 sana an tudhi'a minha 20 sana wa huwa thuluth umr. Asema ikiwa utakuwa umelala masaa 8 kwa siku ukiishi miaka 60, basi miaka 20 ya umri wako umemaliza katika kulala. Hiyo ikiwa umelala masaa 8, fakaifa ukizidisha, ukiwa asema hata kama utapata usingizi namna gani, hata utakuwa umelala namna gani, usiwahi kulala zaidi ya masaa 8. Mathalan usiku umepumzika masaa 6 au 7, alafu baada dhuhur au kabla dhuhur ukalala 1 hour ama 2 hours, 24 hours yote ukiwa ni mwenye kulala, basi usiwahi kulala more than 8 hours ever in your life. Because asema ukiishi for 60 years na ikiwa umelala for 8 hours, basi 20 years of your life out of 60 umemaliza katika usingizi. Sasa wewe jiulize, kwa siku walala masaa ngapi? Hii ni wasia. Asema mtu asiwe ni mwenye kulala sana kwa sababu umepoteza umri wako. Al-Imam Al-Qayyim rahimahullah alipokuwa ni mwenye kuangazia madhara ya nafsi, mufsidat na madhara ya moyo, kuna baadhi ya mambo yanoharibu moyo wa mwanadamu.
na kalbi ya mwanadamu. Mathalan, mtu kula sana, katika mambo ambayo yanadhuru qalbi, moyo wako na kuletea maafa imani yako, asema kathratun nawm, mtu kulala sana. Kwa nini? Asema fa innahu yumitu alqalb, usingizi unaokuwa mwingi hufisha moyo wako, wa yuthqilu albadan, na hufanya mwili wako kuwa mzito, wa yudayyi'u alwaqt, na waharibu wakati wako na kupoteza wakati wako, wa yurithu kathrati alghaflati walkasal, na hukufanya uwe ni mvivu, uwe lazy katika maisha yako, mtu akiwa ni mwenye kulala sana. Akasema ikiwa mtu atakuwa na haja ya kulala, basi usingizi mzuri alale katika hali tatu. Ukitaka usingizi mzuri, lala katika hali tatu. Akasema wa anfa'u an-nawm ma kana 'inda shiddati al-hajati ilayhi, hakuna usingizi uliokuwa na manufaa kama usingizi unapokuja wakati unayohitaji zaidi, yani mpaka wasinzia washindwa kuzuia. Asema wakati huo lala immediately, kwa sababu usingizi huo itakuwa ni deep sleep na utakuwa ni mwenye kunufaika na usingizi kama huo. Hali ya kwanza. Hali ya pili, asema wa naumu awwali al-layli ahmadu wa anfa min akhiri, kulala mwanzo wa usiku ni bora na ina baraka zaidi kuliko kulala mwisho wa usiku. Na wewe angalia nyumbani, angalia wale wazee ambao wanaolala mapema baada ya isha, mtu akiwa amelala, angalia vipi usingizi wake inakuwa ameshiba kuliko yule mtu ambaye atakayelala kuchelewa. Let's take an example. Mtu saa 3 usiku ashalala, by saa 9 6 hours, by saa 9 shamka 9 10, ikiwa umelala saa 3 10 11 12 1 2 3, by saa 9 ushamka, hizi ni 6 hours. Kisha angalia yule mtu ambaye atakayelala saa 5 usiku, ukimpatia 6 hours akiwa amelala saa 5 usiku, saa 6 saa 7 saa 8 saa 9 saa 10 saa 11, ni hiyo 6 hours, lakini akiamka baada ya hiyo 6 hours utaona bado ana usingizi. Ndipo Imam Ibn Qayyim rahmatullah alayhi asema an-nawm, qala rahmatullah alayhi, wan-nawm awwal al-layl au awwal al-layl ahmad wa anfa' min akhir, mtu kulala mwanzo wa usiku ina baraka na ina manufaa zaidi kuliko ile mtu anayelala mwisho usiku. It's the same 5 hours, it's the same 6 hours, lakini unapolala mwanzo wa usiku unakuwa na nishati na inakuwa ni manufaa kuliko wewe kuchelewa kulala, kisha ukalala kuchelewa, kisha ukamka kuchelewa. Hiyo usingizi haina manufaa kwako, inakuwa ni yenye kukudhuru. Na ukitaka kujua tofauti, leo jaribu lala saa 2:30, lala saa 3 kamili, by saa 9 6 full hours deep sleep, umeamka uweza kuswali, kufanya ibada zako, kufanya khairi yako. Kisha akasema wanaumu wasat an-nahari anfa' min tarafayn, na mtu ikiwa yataka kulala, that is during the night. Ikiwa umeamua kulala usiku, basi lala mwanzo usiku. Na ikiwa umeamua kulala mchana, wakati gani bora kulala mchana? Qala wan-nawmu wasat an-nahari anfa' min tarafayn, mtu kulala katikati ya mchana ni bora kulala kuliko mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Mwanzo wa mchana ni wakati gani? Ni baada salati al-fajr. Kuna baadhi ya watu baada salati al-fajr wapenda kurudi kulala. Kuna watu ambao wataka kulala baada ya saa 1 wakisoma Qur'an wataka kurudi kulala. Asema hii ni mwanzo wa mchana. Wa akhiru nahar, mwisho wa mchana, baada al-asr. Ar-rasul tumekatazwa tusilale baada al-asr, haina manufaa na inaleta madhara. Hasa sema ikiwa una khiari, ulale mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana na katikati wa mchana. Katikati wa mchana ima ni kabla salati dhuhr au baada salati dhuhr. Asema ukiwa umepewa khiari ulale wakati gani mchana, asema chagua wakati wa katikati wa mchana, ina manufaa zaidi kuliko wewe kulala mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Hayo ndio maelekezo anayotupatia ulama. Asema wa kullama qaruba an-nawm min tarafayn qalla naf'u wa kathura dararu wa la siyama nawm al-'asr wa nawm awwal an-nahari illa li sahara. Asema na kila unapolala mwanzo wa mchana au mwisho wa mchana, imma baada salati al-fajr au qabla salati au baada salati al-'asr, inakuwa haina manufaa, bali madhara yake ni zaidi, hasatan ikiwa ni usingizi baada al-'asr, inakuwa ni yenye kuleta madhara. Ila kwa hali moja, kwa mtu aliyekesha usiku, imma kwa sababu ya safari au kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya amepata kushughulishwa au kwa sababu ya Lailatul Qadr, kwa sababu katika 10 ya mwisho Lailatul Qadr
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kutafuta Lailatul Qadr baada salati al-isha mpaka fajr. Ar-Rasul alikuwa halali sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kilala baada ya jua ikishachomoka wakati wa ishraq, hapo ndo Rasul alikuwa kilala. Asema ikiwa hali yako ni hiyo, basi this time umekesha usiku mzima, basi hali kama hii hamna budi, ni bora kulala. Tayib, katika amal ambayo ni muhimu pia niweze kuangazia katika mambo ambayo tumekatazwa pia katika adabu ya kulala, kumalizia nukta ya mwisho, ni mtu kulala kabla salati al-isha, ni mtu kulala kabla salati al-isha. Hadithi ya Abi Barzah radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal hadith ba'daha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa kichukia kulala kabla salati al-isha, alikuwa hapendi. Wal hadith ba'daha, na alikuwa kichukia kukaa kupiga gumzo na kuwa na mikutano baada salati al-isha, illa kwa hali mbili sallallahu alayhi wasallam. Hali ya kwanza, mathalan umekuwa ni mwenye kupata wageni wa dharura ambao ni wageni wako, na wageni wamekuja na kwako nyumbani, inabidi kula asha na wao, sahihi inakubalika. Au umekesha kwa ajili ya ilmu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazungumzi na watu baada ya salati al-isha, ila kuna wakati moja alipata wageni ambao waliosilimu, akawa hana muda, na throughout the day Ar-Rasul yuko busy akiswali salati al-isha, alikuwa akiwaendea akiwafundisha mambo ya dini, kisha akirudi nyumbani kwake. Hali ya pili, baada salati al-isha, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada akiwakusanya wake zake wote wakila asha pamoja, kisha akienda pamoja na yule ambaye anaelala usiku nyumbani kwake. Mathalan, atakaa na wake zake wote, Aisha, Safia, Juwairia, Ummahatul Mu'minin, Maimuna, kisha kula asha na wao sallallahu alaihi wasallam. Kama leo ni usiku wa Hafsa, kila mmoja yenda nyumbani kwake, yeye na Hafsa wanaenda kwa nyumba ya Hafsa. Kama ni usiku wa Aisha, yenda kwa nyumba ya Aisha. Kama ni usiku wa Sauda, yenda nyumba ya Sauda, wa hakama. Hivi ndio ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kulala kabla al-isha no, kuzungumza baada al-isha no, ila katika hali hizi, ima ni ilmu ama ni mgeni nyumbani kwako, inabidi kula asha naye, wakula haraka haraka, kila mmoja akalala, au ni ahli yako, ni mke wako, basi hizi ndio hali ambazo zinakuwa Rasul alikuwa akifanya, na sisi ni wafuasi wa nani? Wafuasi wa nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hapa inshallah tutakuwa tushamaliza adabu ya mtu, adabu ya kulala na adhkari ya kulala. Inshallah kuanzia wiki ijayo tutaangalia adabu ya kuamka. Kuna sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka hufanya, kuna baadhi ya vitendo alikuwa akifanya, na kuna baadhi ya maneno alikuwa akizungumza. Mathalan, katika sunna tutakuja tuangazie katika darasa inayokuja, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka, sunna ya kwanza, kana yamsahu nawma an wajhi, alikuwa akipanguza usingizi kutoka macho yake, akifanya hivi sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio alivyokuwa akifanya. Ni katika sunna ambazo watu wamesahau. Akiamka kitu cha kwanza yafanya hivi, kana yamsahu nawma an ainihi, alikuwa akifuta usingizi kutoka macho yake na uso wake. Baadaye scientifically it was proven ya kwamba anayekuwa ni mwenye kupanguza, kwa sababu ya sensory organs ya uso, macho, masikio, pua, mtu anakuwa attentive, mtu anakuwa ni mwenye kuzinduka. Sasa hizi ni katika adab za kuamka, sunna za kufuata, na kuna baadhi ya aya Rasul alikuwa akisoma akiamka tu, kuna aya za Qur'an alikuwa akisoma, na pia kuna adhkar alikuwa akisema, na inshallah tutaanza kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatano. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.